Nashukuru. Saseni. Mnanisikia poa? Ah, kwa majina, majina zangu ni ngumu sana jo, lakini tawaambia na nitawaambia pia nickname. Kwa majina ile ya ID inaitwa Teddy Rogers. Na ile ya mtaani watu wanitaga Teddy ama Te. So nimekamtua hapa. Nafurahi sana kuwaona. Na nilikuwa nataka tu kushare experience yangu ya life kama former footballer. Zile tu nimeandago kwa life. Na vile member na makoches wenu, vitu kama discipline ni kitu ya maana sana ndani na nje, ndani ya kiwanja na hata ukiwa nje ya kiwanja, discipline ndio kila kitu. So mimi nilikuwa gajo na cheza ball, mimi nilikuwa nianza kama nyinyi tu age yenu kwa tu hivi wadogo, na nilikuwa napenda ball sana, hata nilikuwa nakosa na mother juu ya ball. So nilianzia tu hivi kama nyinyi na nikacheza ball, nikacheza paka nikachezea Madhare. Na kuna mtu anajua Madhare hapa? Madhare United. Mshaisikia? Sasa si ndio anzilishi wa Madhare United. So niliweza kucheza ball. Life yangu ilikuwa tu imezungukwa na ball. Mimi nilikuwa nachezaga tu ball yani. Under 12, under 14, 16 mpaka nikacheza senior team. So katika kucheza ball unajua vitu mingi happen ukiwa tu nje ya ball. So mimi niliweza kuget injury. Nikiwa tu nacheza ball Madhare nika get injury, magoti nika operate hiyo magoti moja. So ikabidi, unajua mtu akiwa na injury hawezi cheza, si ni kweli? Unakaa nje upone. So mimi niliweza kaa nje niponage ndio tena niweze kurudi. So nikiwa nje unajua tu maisha tu. Alafu nasikia kuna pia company. Company, unajua company nini? Wale marafiki uko nao karibu. Mimi wa kifo. Hiyo ni ya pili, ya kwanza nikajaribu kakataa. Nikakuwa bado na pili ingine moja. Ambapo ni ya Kenya Court. Apili ya mwisho. So niliweza kungangana nayo, nikangangana nayo pia ikanishinda. So ikabaki nifanye nini? Nikabaki jela. So jela nimeweza kaa 19 years. Moja moja 19. Nilitoka 2019 mwezi wa 8. Nikishikwa 2000 hata hapa hakuna mtu alikuwa amezaliwa na hakuna mtu alikuwa anajijua hapa. Ama kuna mtu alizaliwa 2000 hapa? Hakuna. So mimi nilishikwa 2000. Nikiwa na 24 years. So 2000 mpaka 2019 miaka ngapi? Miaka ngapi? 19. No. Na hiyo 19 ukiongeza na zile zangu nimekaa 24 ni ngapi? 40, karibu 40 something. Haya. Unaona? Hebu angalia, nimeshikwa nikiwa kijana barubaru, nimetoka nikiwa mzae saa hii. Tutacheza ball kweli? Rikakangu sieneza cheza ball. Ngumu, si ndio? Na hiyo yote ni nini? Discipline. Kama ningekuwa na discipline, ningefikiria mambo mara mbili. Ama ningepata pia mtu wa kuniambia kama vile mimi nawaambia, si ndio? Unajua ni poa kuambiana by the way. Jisiwezi taka pia uingie huko mali niliingia. Ni panoma sana jo. So na ujana yangu yote ya ball nilimalizia jela. So nikitoka si hata sifikiri mambo ya ball. Kwa sababu sasa nikishikwa niko na mtu mdogo. Mtu alikuwa wakati alikuwa 7 years. 2000. Kwa hivyo sasa hivi ni mtu mso sana. Kijana mso sana 27 years. Na mimi sasa ni guka vile unaniona hivi. Juu pia alipata mtoi. So ndio naambia ni life. Hiyo ni mambo ya life, unaona? So hii life inakuwa pia na choices. Ile kitu utataka ndio utapata. Unaona? Ukichagua mabaya utapata mabaya. Ukichagua mazuri unapata mazuri. Sijui kama tunaelewana? Umeelewana eh? So kitu mimi najaribu kuambia kwa life. Wakati unadu kitu
okay, tunaweza kuwa tuko wengi hapa. Lakini tuta make decision moja, kama ni wrong, ule atashikwa ujua ataenda peke yake. Na ukifika huko unajua hakuna mother, hakuna buda, hakuna brother, uko tu alone. Ungangane na kesi umalize. Na pia huko utoboa ni 50-50. Si ati lazima utoboe. Hata mimi vile nitoboa ni shukuru God. Na mimi nasema pia ni papasi ya God mimi kupitia hapo ndio nikuje niongee na nyinyi. Kwa sababu kama singepitia hapo labda ningedai amgepata mtu anaweza ongea na nyinyi. Vile mimi naongea na nyinyi. Mimi naongea kutoka ini experience yangu, ini kitabu yangu. Mimi nataka tu msome na kitabu yangu jamaa. Sitaki wewe experience ama ule experience alafu anje kusema mazee ningejua. Mambo ya ningejua hiyo ni tayari mambo yashafanyika. Tunaelewana? So mwizi. Ni kweli? Ukiwa na watu wanatumia hizi madrugs utatumia drugs hata wewe. So mimi nikiwa nje na ngoja mguu ipone, nilikuwa na kampani yangu, ma friends walikuwa hapo kando. Sasa walikuwa kando na ball. Unaona? Kwa sababu kwa kila team unajua mnakuaga watu kama 18. Unaona? Ama zaidi. Mkiwa kwa team hivyo nyinyi wajoni kama brother nyinyi wote. Unaona? Kwa sababu nyinyi mnaangaliana. Lakini sasa ukitoka kwa team ukiwa nje pia bado una mabeste wako wa kando. Unaona? Sasa mabeste pia nafa unaangalia. Unaangalia ni kina nani niko nao. Unaona? So mimi nilikuwa na mabeste pia, nilikuwa na my teammate na nilikuwa na mabeste wa kando. So nikiwa naponyesha tu injury au mabeste wa kando kulikuwa wamechanganyika, kuna wale wa hizi, kuna wale wanatumia madrugs. So alafu nilikuwa ile umri ndogo, sasa unajua ile unajua saa hiyo ukiona mtu na kitu pia unataka. Si ndio? So nikapata moja hapo akanielekeza, akaniambia kuna vile tunazaenda tuchukue vitu mahali. Unaona? Yaani tuibe. So tukapanga tukaenda. Na usikia ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Sasa nimeacha story za ball, nimeingilia sasa story za udingo. Sijui kama tunaelewana. So nilipoenda tu hiyo moja, mambo ikuwa mzuri. Nilienda mazeni kashikwa. Nikashikwa na mob, wakanipiga kwanza mbaya sana. Maskari ndo wakanisave. Nikapelekwa police station. Sasa unajua mambo ya ball kwanza sasa tumeka kando. Sasa ni noma. Sijui kama tunaelewana. Msistuke, hii ni life. Hii ni life. So mimi niliweza kushikwa. Nikaenda nikastakiwa. Nikapelekwa jela. Kuna mtu ashaingia jela hapa? Hata kwenda kutembeleana. Ushaitembelea mtu? Ushaona kuna kaje? Kwa wasi mali papoa. So mimi niliweza kuingia jela. So kuingia jela mara yangu ya kwanza. Hebu angalia, ni mara yangu ya kwanza nimeshikwa na nimestakiwa, nimepelekwa jela. Na ile jela nimepelekwa si jela ati ndogo, jela kubwa. Kamiti. Sijui kama mshasikia kamiti. Kamiti maximum prison. Ama ile jela hapa karibu ni gani? Ndio. Naona, na ni mara yangu ya kwanza. So hii experience jaili nisumbua, ilinichukua miaka ngapi? Miaka tatu. Kabla kwanza nijue hapa ni wapi niko. Naona. So hili nitatiza sana. So kitu najaribu kuambia kwa life. Naona mkiwa talented hivi. Mko na talent hivi na mnasoma. Hizo vitu mbili zinapelekana. Ndio ukianguka moja, hii moja inakusaidia. Sijui kama tunaelewana? Yes. Masomo pia ni muhimu. Sicheze ball kasa ukusoma. So mimi niliweza kwenda huko, nilienda nikaka kamiti, nikafanya kesi yangu, kesi kanishinda. Nikanyongwa. Train weekday, ikifika siku ya game weekend akikupanga kwa lineup, mshingoje tena ndio kuambia ati ni aje kata huo mtu. Atiako kwa line. Huo mtu piga 1-2. Hiyo nyingine yote ni yako. Wewe kwa ground ni wewe sasa. So sisi tutabonga,
tuambia kila kitu, tuambia hivi mabaya, lakini wewe mwenyewe ndio utaisikiza na wewe mwenyewe ndio utaamua nini utafanya nayo. Utafanya na ile life yako. Sasa jamaa isiingilie hapa itokee side. Ningeomba tu msikize na muiweke ndani. Ndio hata swingine kitu kikuapenia utanikumbuka tu. Na mimi nikisikia uko mahali ndakuja na nikwambie jo sinakumbuka, lakini ina shida. Vitu ndio hizi kama umeingia huko. Lakini sasa sitaka mtu mmoja hata wewe hata mmoja ingie huko. Tafadhali eh. So tiidi makoach, wazazi. Sawa. Niangalie ni kina nani uko nao karibu mtaani huko. Na hata teammate wako ukiona na anatuma mambo tungine twa kando, endea tu coach mwambie, "Eh hey, coach, maze fulani aendi poa." Coach unajua ni kama mzazi wenu wa pili. After wazazi wenu kuna sasa coach ambapo yule mnamtii. Yule ndo anakuambia fanya hivi unafanya. Na yeye yote anataka uendelee uende zaidi. Ya mali hata mimi nilifika. Mimi nilicheza premier wakati yangu na mambo ikatokea hapo ndani. Ni kaisha tu hivyo. Na sisi tutakayenu pia ishe tu hivyo. Nataka nyinyi mcheze ball, muende mali kina Mo wako, kina Kalaba mali wako. Sawa? Sawa jamaa. Safi John, nimeshukuru. Sawa jamaa. Take a crime free